ya kwa kichwa bei ya unga ishuke chini. Simpaka turudi, simpaka turudi shambani? Ama mnasemaje? Kama nyinyi hamungelima mahindi hapa, tungekuwa na chakula Kenya hii. So mimi nawauliza, tuache kudanganyana, tuambiane ukweli. Mahali pa kuweka pesa ya serikali ni pale kwa mambo ya production. Tusaidie mkulima, tusaidie mbegu, tuwapatie mbolea ili tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula Kenya. Na ndio sababu nimesema, mbali na mambo ya chakula, pia mimi nawashukuru mumeanza kupanda sunflower. Tumelete mbegu ya sunflower, tumelete mbegu ya palm oil, tumelete mbegu ya canola, tumelete mbegu ya sunflower na hiyo ingine ya kitu inaitwa nini? Hapana. Wacha avocado. Avocado ni ile tunataka kuuza tupate pesa. Sindio? Ya kuzalisha mambo ya edible oil. Sinaelewana? Kwa sababu tunatumia 140 billion every year kuagiza edible oil na tunaweza kuzalisha hapa Kenya. So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu wa kulima wote, tutawasaidia, tutakuwa na tuko na mpango ya sawa sawa, tuzalishe chakula kwa miaka mitano. Mpango yetu ni kupunguza ile pesa tunatumia kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 250. Kwa miaka kumi turudishe mpaka zero. Chakula yote Kenya tuwe tunazalisha kutoka hapa Kenya. Tumeelewana jameni? Na ndio sababu hiyo hata nimesema kwa mambo ya maziwa. Maziwa hawa watu wamekuwa kinunua shilingi 30, shilingi 35, shilingi 40. Nimesema kuanzia tarehe moja, mwezi wa tatu, KCC, na nimeweka pesa ya serikali. KCC itaanza kulipa lita moja, shilingi 50, tukienda mbele. Mimi nauliza wewe mtu ya Molem, maziwa ina watu wanaamka kukamua maziwa saa ngapi? Si saa 11? Kazi mtu anaamkia saa 11 ni akulipwa shilingi 30? Hapana. Nimemwambia hiyo watu waache mchezo. Ama namna gani jameni? So tunaweka pesa katika modernization ya KCC tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata faida katika ile kilimo, wanazalisha chakula na wanatusaidia kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Vile vile nikiwa hapa Tanzania, nimekujia kazi ya soko. Tulikubaliana hapa na mama mboga. Si ndio? Tukasema kila mtu afanye mahali kazi, mahali kuna heshima na mahali kuna maji. Si ndio? So hapa soko yenu ya Kitale tuliweka milioni 800, imekwama kidogo. Tumekubaliana na huyu governor wenu unatembea ya kwamba yeye ataweka pesa kidogo, mimi nitamuongezea pesa nyingi. Si ndio? Hapo tunaenda kukubaliana leo, mimi nataka hiyo soko in the next 4 months tukamilishe hiyo soko. Wafanyibiashara 3,000 wakuwe na mahali ya kufanya biashara yao pale Kitale Town. Tunaelewana? Mbali na kujenga soko Kitale Town, tuko na milioni ingine 250 ya kujenga soko ingine 5 katika kila constituency hapa Tanzania. Na tayari tumetangaza kandarasi, mimi nitazirudia kuja kuzianzisha, ndio wamama wetu na wafanyibiashara wote tuwe na mahali ya kukusanya mazao yetu, kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tuko pamoja? Vile vile, mimi nimekujia Kitale hii. Si mumesikia mambo ya affordable housing? Si tulikubaliana tupange ajira ya hawa vijana? Vijana wa Molwe muko? Vijana wa Kitale muko? Vijana wa Tanzania muko? Si tulikubaliana tupange ajira yenu? Ama tulikubaliana aje? Matatizo kubwa ya Kenya ni matatizo ya vijana wengi wako na certificate, wako wengine diploma, degree, lakini kazi ndio hakuna. Ni kweli ama si kweli? Tumepanga agenda 3. Ya kwanza ni housing. Na nimesema hiyo housing tunataka itupatie nafasi nusu milioni, vijana nusu milioni wafanye kazi katika program ya housing. Na nataka mniwaulize, niwaeleze vile vijana nusu milioni watafanya kazi kwa program ya housing. Hapa Kitale naenda kuanzisha leo na handover ile sehemu ilikuwa ya prison hapo. Hiyo prison mimi nitasongesha iende kando, tujenge housing hapo katikati. Ama mnasemaje? Si ndio? Hapo mimi nataka kuweka nyumba 10,000. Na hiyo nyumba 10,000 mimi nataka vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mko? Pale tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji engineer.
tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji mtu ya chuma, tunahitaji watu wa simiti, tunataka watu wa aina zote, mpaka watu ya mkono wanahitajika pale. Na mbali na